Episodi ya 3 ya Corpus Lodge inaanzia hapa, mchizi akiwa kashawasili kabisa kwenye kijiji cha Kogi State, ambapo huku ndipo atakwenda kuwahudumia wale watoto ndani ya mwaka mzima. Alipofika ikambidi ampigie Madam Debora simu ili kusudi kumwelekeza hospitali ambayo wapo, maana walitoka kwenye hospitali za jadi na kidogo amekwenda kwenye hospitali ya kijiji. Kwa hiyo mchizi ndo alikuwa anaomba maelekezo ya kufika hapo. Madam Debora akawa akampa maelekezo ya kufika hapo kweli, na akamwombea sana afike salama. Upande wa pili huku Amanda bado alikuwa kajilaza mzee, kidogo hivi akagongewa mlango. Kwenda kufungua ni Clara ndo anayemgongea, na akamuuliza mpaka saizi kweli bado umelala? Akasema ndiyo. Kwani saa ngapi saizi? Si ndo akamtajia muda pale, muda ulikuwa umeenda kishenzi yani, na ilitakiwa tayari awe ameshakwenda shule huko ambapo anajitolea kufundisha sasa. Anyway, Clara akaingia zake mpaka ndani pale, wakawa wamekaa wanaongea. Amanda hapo alipo ana hasira kishenzi na Femi. Anasema Femi ndo sababu yeye kuchelewa kuamka. Laiti kama angekuwa na simu yake, angekuwa katika alarm na pengine angeshaamka muda mrefu sana yani. Lakini ule mshenzi alibomoa simu yake, aliipigiza chini yani, na hapo ikaharibika. Kisa tu content ya kawaida. Tena akaahidi ataendelea kuyavuruga maisha ya Femi zaidi hapa alipoyavuruga sasa hivi. Hata hakikisha anachimba kiundani kuhakikisha anamvuruga zaidi Femi. Clara akamwambia kuwa mpole na kingine yakabidhi maisha yako kwa Mungu. Amanda akamwambia najua wewe ni mtu mzuri na si watu wote wana moyo kama wako wako. Mungu amekujalia moyo mzuri sana yani. Lakini sote hatuwezi kuendana njia moja, sote hatuwezi kuwa mwema kama ulivyokuwa mwema wewe. Ni lazima yule mshenzi alipie kwa kila kosa ambalo amenifanyia. Clara akamwambia ni sawa, lakini ni bora ukakabidhi maisha yako kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana hata kwenye Biblia inasema, "Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko." Na pia Clara akasimulia maisha yake. Hapo kipindi cha nyuma familia yake ilitengana akiwa mdogo sana yani. Na kipindi amekwenda chuo ndipo alipoamua kuyakabidhi maisha yake kwa Mwenyezi Mungu na kufanya kila jambo lake kulikabidhi kwanza mikononi mwa Mwenyezi Mungu kabla ya kulifanya. Amanda akamwambia ni sawa, lakini katu hawezi kukubali kumwacha Femi anapumua hivi hivi tu. Ni lazima apumue pumzi nzito yani, kwa mambo ambayo atakwenda kumfanyia hivi karibuni. Atachimba kiundani kujua siri zake zote na kuzifichua kwenye mitandao ya kijamii, maana kashajua huko ndiko anakoumia zaidi. Anyway, Clara akamletea simu mpya pale, simu kwa ajili ya matumizi ya muda mchache tu, wakati akiendelea kutafuta simu yake mpya. Basi Amanda akawa amemshukuru sana pale na nini. Kiukweli Clara ni mtu mzuri kinoma yani. Kingine kaja kumwaga Amanda, anarudi kijijini kwao ndani ya muda wa wiki 2. Baada ya hapo atarejea. Amanda akamuuliza kwa hiyo unaniacha na nani sasa? Akamwambia sikuachi peke yako, na kuacha yupo Emeka, yupo Femi. Akauliza Emeka yupi na Femi yupi huyo? Wale wenda wazimu. Hii ni episodi 3 ya Corpus Lodge. Twende kwa pamoja kutoka sekunde ya mwanzo hadi sekunde ya mwisho kabisa episodi hii. Lakini muhimu kuliko yote, mwanafamilia, make sure tena umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Kumbuka burudani hii itaruka hapa kwenye jumba la Mswahili. Kwa hiyo hakikisha mapema sana umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili usipitwe kabisa na burudani hii. Upande wa pili kwa Emeka na Femi huku, Femi amechanganyikiwa mzee. Na kingine kumbe mda ule walipigana bana. Mchizi ana mangeo kinoma ya mgongoni. Mshikaji wake ndo anafanya kazi ya kumkanda hapo. Na akawa anamwambia Femi, kiukweli Amanda akafanikiwa kumwangusha mwanaume aliyesimama kama mnara. Femi akasema yule mwanamke kavuruga maisha yangu. Kwa miezi 6 nilikuwa naishi kwenye hilo lodge kwa amani kabisa. Lakini kaja kwa siku moja tu. Tena hata masaa hayajapita, kashavuruga maisha yangu yote. Sasa hivi kila kona huko mtaani wananiita Mr Fresh Bread. Jamaa akamwambia ndo hivyo, kila mtu anatamani kukutia kwenye supu yani. Femi anaendelea kusema anapata followers wengi sana yani, lakini kwa sababu ambazo si sahihi, yani kwa sababu mbaya. Ile video imesambaa na kila mtu sasa hivi anamuita Mr Fresh Bread na followers wake wamezidi kukua zaidi na zaidi. Emeka akamwambia hizo ni habari nzuri. Hivi unakumbuka mimi nina followers wangapi kwa Instagram? Nina followers 10 peke yake. Akaanza kumtajia majina ya ndugu zake pale na marafiki zake ambao wamemfollow kufikia 10 sasa. Halafu yeye sasa hivi kashaanza kupata followers wengi, wengine hata wajui, wengine nchi za nje huko. Bado anajilaumu. Akaanza kumshauri pale, yani kama ingekuwa ndo mimi wewe Femi, ningekuwa naandaa content nyingi sana yani, zinazohusu mambo ya mikate tu. Kumbuka hata Biblia inasema, wape watu wangu mkate wao wa kila siku. Sasa hivi binadamu kinakushinda nini kuwapa followers wako mkate ambao wanaohitaji kila siku? Wale watu wana njaa na content. Hakikisha kila siku unawalisha content mpya. Yani unatakiwa uanze kujifunza mambo ya mikate sijui na nini. Unaonaje ukakamata mkate mmoja mkubwa uliokuwa vizuri kisha ukaanza kuutafuna? Kila mtu ataanza kujitolea ila kukutumia wewe Femi. Jamaa akamuuliza hivi, unajisikiliza kweli Emeka? Ni mawazo gani ya kijinga kama hivi unanipa? Emeka akamwambia sio mawazo ya kijinga, nakupa hii ni fursa utumie. Kupata followers wengi sio jambo la mchezo. Femi amuelewi kabisa mshikaji wake. Followers wamekuja ndio, lakini wamekuja kwa njia ambazo si sahihi. Jamaa akasimama kasogelea dirishani pale na akasema kwamba upande mbaya zaidi ni kwamba mpenzi wangu wa maisha yangu aniamini tena sasa hivi. Imani yake yote imekwisha kwangu. Emeka akashanga, mpenzi wako yupi haswa? Safino au? Jamaa akamwambia hapana, sio Safino. Akaanza kumtajia majina ya wanawake ambao ameshawahi kumuona nao Femi. Femi akamwambia wote hao achana nao bwana. Nilikuwa naruka nao
lakini nilikuwa siwapendi kabisa. Mwanamke wa maisha yangu ni Anita. Akamuuliza Anita yupi? Yule ambaye alikuja na mkumaliza akaondoka. Akamwambia hapana, sio Anita huyo. Anita wa kijijini kwetu. Anita ambaye nimekuwa naye tangu mdogo. Huyo ndo mwanamke wa maisha yangu. Emeka naye akakumbuka, aha, kumbe. Kwa hiyo unakwenda kufanya nini sasa juu ya hili? Jamaa akasema hata sijajua. Nastahili kufanya jambo mapema sana. Maana mpenzi wangu kwa sasa hivi aniamini kabisa. Na sijui hali yake huko alipo atakuwa ipo vipi sasa hivi. Huko hospitali yupo Madam Debora, kaka na huyu dada mmoja hivi ambaye inaonekana hawa wawili ndio wao wanasimamia kile kituo cha watoto yatima. Wapo hapo hospitali kumsubiri Angela, maana hali yake ni mbaya sana kwa sasa hivi. Wanasubiri madaktari kuja kuambia vipi hali yake inaendelea vipi. Na Madam Debora alikuwa kakaa hapa kwa muda mrefu sana yani, kiasi kwamba huyu dada akawa anamwambia ni muda wa kwenda kupumzika. Nitachukua uangalifu juu ya Angela. Huu ni muda wako ungeenda kupumzika. Madam Debora akasema hapana, yeye ataendelea kumsubiri tu hapa, wala kuna ubaya wowote ule. Muda huu akaingia Daniel, naye kashafika kwenye hiyo hospitali kwa maelekezo ambayo alipewa na Madam Debora. Alipofika pale wakakumbatiana na nini. Kiukweli Madam Debora alifurahi sana kumuona Daniel. Ujio wake umempa nguvu kinoma yani. Na akauliza vipi hali ya Angela? Anaendelea vipi huko? Wakasema bado hawajajua, wanasubiri madaktari waje kuwaambia zaidi. Jamaa akawaambia ni sawa, lakini babangu kanipa maagizo kwamba tunaweza kumpeleka huyo binti kwenye hospitali kubwa zaidi na akapatiwa matibabu na madaktari maprofessional zaidi. Yule dada akasema hapana, wala hata hitajiki. Hali ya Angela inaweza kaendelea kuwa poa zaidi. Jamaa akasema ni sawa, lakini itabidi aongee kwanza na madaktari ili kujua hali yake. Kama atahitaji uhamisho itabidi aende kwenye hospitali za kisasa. Upande wa pili kwa Femi na Emeka kaingia chumbani kwa Femi na anasema kuna vitu kidogo kaishiwa kama mafuta, toilet paper na sabuni pia kuogea imemwishia. Jamaa akampa vyote hivyo maana si mshikaji wake na kingine hawasi ndugu kabisa, lakini ushikaji mwingi, washakuwa kama familia mzee, wanaaminiana kwa kila kitu. Jamaa alimpa vitu vyote hivyo. Emeka kabla ya kutoka tena akarudi na akamwambia kuna jambo moja tu nimesahau. Najua ni ndugu yangu, lazima utanisaidia. Femi akamuuliza nini tena? Mbona nishakupa kile ambacho ulikuwa unahitaji? Akasema unajua nini? Nimeosha taulo langu huko. Na kama unavyojua hali ya hewa halijakauka mpaka saa hizi. Jamaa akamuuliza kwa hiyo kama umefua na halijakauka mpaka saa hizi? Akamwambia nilikuwa naomba uniazime la kwako. Na sheria yetu kama kawaida ukinipa kitu, hutakiwi kabisa kunidai. Hiyo ndio inakuwa umegawa mazima. Jamaa akamwambia aha, kumbe? Akasema akamwambia basi subiri hapo. Akaingia zake kwenye kabati huko kama namtolea taulo vile. Mwisho wa siku akatoka na mkanda afu akauchapa kama mkwara pale, akaanza kumtoa nao mbio mzee. Sasa katika kukimbia kwenye zile korido pale wakakutana na Amanda. Jamaa kesi ikamia kwa Amanda tena. Amanda naye anamchukia Femi so kidogo yani. Akamwambia utakwenda kununua simu yangu. Femi naye akasema utakwenda kununua maisha yangu mapya. Umekuja ndani ya siku moja tumevuruga maisha yangu yote. Amanda akamwambia na hapo bado, yani nitaendelea kuyavuruga siku baada ya siku. Subiri na uone tu. Mchizi akamuuliza kama kweli unahitaji simu mpya, kwa nini usimfuate moja kati ya mashuga dadi wako akakununulia simu mpya? Au ukaenda kuiba kwa babako? Au nimesahau, baba yako ni maskini kama sisi tu, wala hana lolote lile. Akamuuliza umesemaje? Mdau Emeka anamwambia Femi kuwa mpole babu, unataka kuyavaga mengine zaidi. Femi akamwambia narudia ili usikie vizuri. Baba yako, mama yako, ndugu zako na wote ambao unahusiana na wewe, wote ni maskini, hawana lolote wanalojiweza nalo. Amanda akamwambia moto ambao unauwasha wewe, ipo siku utashindwa kuuzima. Akamuuliza moto upi? Maana mimi mwenyewe ndo moto, ukinigusa tu lazima uungue. Akamwambia ni sawa, kama wewe ni moto kweli, subiri nikuongeze moto. Baada ya hapo jamaa akaondoka, akamwacha Amanda na hasira kishenzi. Amanda akaingia zake mpaka chumbani kwake na akampigia mtu mmoja anaitwa Chinonye. Akamuuliza nadhani utakuwa umeona video yangu ambayo ina trendi sana kwa Instagram. Sasa kwenye hiyo video, huyo ambaye ana trendi nataka uchimbe kiundani zaidi, kumjua yeye ni nani, familia yake ni ipi na anatoka wapi. Kuna jambo ambalo nataka nimfanyie, nitakulipa kwa hilo pia. Sio kazi ya bure kabisa. Ila nataka kujua kila kitu kuhusu yeye. Jina lake anaitwa Femi. Upande wa pili huko ni kijijini. Huyu ni baba yake na Femi. Na uwezi amini Femi anatoka kwenye familia za dini kabisa. Baba yake ni mtumishi pia kama ilivyokuwa kwa mpenzi wake. Babake Anita pia uwaga ni mtumishi. Hapa mzee kampigia, kuna hisia kidogo zimempata kuhusu kijana wake na anahisi kijana wake labda yupo tena kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu. Akawa anamuuliza je, bado upo chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu? Jamaa akawa anajibu kwa kujing'atang'ata tu. Mzee akamwambia kwamba ni lazima uwe kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu. Na akawa anaendelea kumwambia kukaa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu kuna maana kubwa sana kwake na kuna faida nyingi sana kwenye maisha yake, hata kwa maadui zake pia. Na akamkumbusha katika kitabu cha Methali 16 mstari wa 7 ambao unasema kwamba njia za mtu zikimpendeza Bwana huwafanya hata adui zake wawe na amani naye. Femi akawa anaitikia tu, akasema bado yupo chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu, kwani pia wameanzisha mpaka Bible study na pia uoga wanahudhuria bila kukosa kwa maombi na kufunga na nini. Mzee akamwambia hapo kwenye kufunga tumeanzisha maombi ya kufunga ambayo yataanza kesho. Ni lazima pia uhusike, hata kama upo mbali, ni lazima uhusike katika maombi yao ya kufunga. Tutafunga kutoka asubuhi na kufungua saa 12 jioni. Hayo yatakuwa ni maombi kwa ajili ya kukulinda wewe na kazi yako na kwa ajili ya kukulinda wewe na imani yako. Jamaa akaitikia tu pale.
lakini alipoikata ile simu akasema maombi ya kufunga tena, mbona sikuwa tayari kabisa kwa hili. Ni dhahiri kabisa huyu jamaa uwepo wa Mwenyezi Mungu upo tena juu yake, alishaukimbia zamani sana yani, maana Mungu hawezi kukukimbia wewe, ndiye ambaye unamkimbia Mwenyezi Mungu. Tukirudi upande wa Anita, ni kweli hana raha kabisa hata kidogo yani, kutokana na ile video ambayo imetrendi. Hapa kashindwa kabisa kukaa kazini, kamuondoke zake tu, maana uko ndani kila mfanyakazi mwenzake anaangalia ile video na wameifanya kama pranki kwake. Wanaiangalia, wanasimuliana huko, yuko anasemezana ile ambayo Femi alikuwa anasema kwenye video pale. Sasa hii kitu ilikuwa inamuuma kinoma yani. Anita alikuwa anaumia kama ndo ka trend kwenye hiyo video, lakini ile trend ni mpenzi wake, kwa hiyo ndo maana inamuuma kishenzi yani. Ile kabla hajaondoka akaja huyu rafiki yake ambaye anaitwa Jola na akamuuliza, je, unaondoka mapema kama hivi kazini kutokana na ile video tu? Akasema hapana, ile inanifanya nashindwa kukaa comfortable kazini. Jola akamwambia usio nawaza sana, na kingine hiyo video kama alikwambia umeitengeneza, huenda ikawa ni kweli waliitengeneza, kwa hiyo hata usiwaze kihivyo yani. Anita akasema sawa tu, lakini ajisikii kabisa kukaa kazini, atakuja siku ya kesho. Basi naye akawa anaondoka pale. Kabla hajaondoka Jola akamfuata tena na akampa kumbato kama kumfariji tu, maana kiukweli anajua inayopitia moyoni mwake sasa hivi ni ngumu sana kuyapokea, kumuona mpenzi wake akiwa anatongoza mwanamke mwingine tena online kabisa, akimwambia maneno matamu ambayo hata yeye hajawahi kuyasikia. Anamjua Femi ni mtu wa imani, ni mtu wa dini kali, hakujua kabisa ana tabia kama hizi. Kwa hiyo ndio maana inakuwa ngumu upande wake sana kuamini, hawezi kuamini mpenzi wake ndo anahangaika kama hivyo. Maeneo hospitali huku mchizi aliitwa na daktari na akawa anamwambia kwamba wamempima huyu mtoto, lakini hii haionekani kuwa ni ajali ya kawaida. Jamaa akasema unamaanisha nini kusema hivyo? Daktari akaendelea kusema umemfanyia vipimo zaidi, inaonekana kuna mtu alidhamiria kabisa kumpiga na kummaliza kabisa Angela, na si ajali kama ajali nyingine. Ikambidi Daniel atoke sasa pale na kwenda kukutana na yule dada ambaye alikuwa na Madam Debora na akamwelezea kila kitu. Kingine akamuuliza, je, utakuwa unahisi labda ni nani atakuwa amefanya kama hivi? Yule dada akasema ajui na itakuwa ni hatari sana yani. Akamuuliza kwa nini itakuwa hatari? Akasema kama huyo mtu kapata ujasiri wa kufanya hivyo, ni lazima atarudi tena kufanya hivyo, kwa hiyo ni lazima tumjue mapema sana yani. Jamaa akasema ndio maana Mungu kanileta hapa, ni lazima tuhakikishe tunampata, na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutampata huyo mtu. Basi bana, yakaaga pale, inabidi aende Coppers Lodge kwa ajili ya kupaki mabegi yake. Huko ndiko atakapofikia. Coppers Lodge ambako ni wapi sasa? Kule ambapo ndo kina Amanda na Femi wapo. Kwa hiyo akatoka pale mdogo mdogo na akafika mpaka huko kweli. Kufika Amanda naye ndo alikuwa anatoka muda huo. Akamuuliza samani, namuulizia mtu mmoja anaitwa Femi ambaye anatakiwa kushare naye room. Je, atakuwa yupo hapa? Amanda akamwambia hapana, kasha kwenda shuleni saa hizi. Akamwambia unaweza kunisaidia kidogo, ni shule gani amekwenda? Amanda akamwelekeza pale na akamwambia ni shule ambayo makopazi wote ndipo wanakwenda. Jamaa akasema sawa, akawa kasimama pale kama anamsubiri vile. Lakini Amanda akamuuliza, je, unajihisi comfortable kuishi na mnyama? Akamuuliza unamaanisha nini kuishi na mnyama? Akamwambia kwa sababu kwenye hiyo room kuna mmoja wa mnyama huko. Akamwambia usiniambie Femi kaanza kufuga mbwa siku hizi. Akamwambia hapana, huyo Femi ndo mnyama mwenyewe. Kisha akaondoka zake pale. Jamaa akashindwa kuelewa, ina maana Femi kalikoroga vipi mpaka anaitwa mnyama huku. Amanda naye ndo akawa kafika shuleni kwa mara ya kwanza kabisa. Kumbuka ni kopa mpya, kwa hiyo ndo amekuja kuwasili kwa principal hapa kwa ajili ya kufundisha wanafunzi. Akajielezea pale, principal naye akamsikiliza, akamuuliza kwa hiyo serikali ndio imekutuma huku kwa ajili ya kuja kuhudumia ndani ya mwaka mmoja? Akasema ndiyo. Akaelezea CV zake pale, masomo yake na nini. Principal akamwambia ni sawa, akampangia masomo matatu ya kufundisha. Akamuuliza masomo yote nitafundisha peke yangu? Principal akamwambia hapana, na huyo nyuma yako hapo. Amanda kweli akageuka kumwangalia aliyeko nyuma yake, akamwambia mwache ujinga bana, ni kweli tu unageuka kuangalia aliyepo nyuma yako, ni wewe ndio utakayefundisha hayo masomo matatu. Unajua watoto siku hizi mnaringa sana yani, mnaringa na kazi zimekuwa za mchongo sana sasa hivi. Nilipokuwa na umri wako nilikuwa nafanya kazi kwa bidii sana kuhakikisha nakuwa katika nafasi ninayoitaka mimi, lakini wewe nimekupa masomo matatu bado unajitia kuwa mvivu. Na kingine, kumbuka hii si ajira rasmi, serikali inakulipa tu posho, si mshahara kamili. Kwa hiyo usilivuruge kabisa yani, ni vyema ukatunza CV zako vizuri ili utakapokwenda kuajiriwa huko waangalie CV zako na waseme upo vizuri, wasije wakakukataa yani. Amanda akasema sawa kiongozi. Akamwambia ni bora sana ukasema hivyo. Amanda baadaye kutoka pale akaenda kukaa kwenye ofisi za walimu. Sasa akiwa amekaa pale, kuna huyu madam mmoja kidogo anajuana, akawa anamuuliza kwa hiyo huyu mzee ndio hivyo siku zote uaga anakuwa? Akamuuliza anakuwa kivipi yani? Akamwambia hivyo kuongea sana kama mwanamke. Yule dada akamwambia kuwa mpole na kuwa mpole sana na sauti yako. Akasema mimi sijali, siogope mtu yoyote yule, kwani ninachokiongea hapa si ukweli mtupu. Akamwambia ni sawa, ni ukweli, lakini kuwa makini na toni za maneno yako, usio naongea kiukali kama hivyo. Na kingine, yule principal ndivyo alivyo, ndio usio naongea kiukali sana mbele yake, utakuwa unacheza na kazi yako yani. Na kingine itakuharibia baadaye, utashindwa kuajiriwa. Kumbuka hapo umekuja kujitolea, unapata posho ya kawaida tu ya serikali, si mshahara rasmi kama ilivyo kwa walimu wengine. Akasema ni sawa, wakaendelea kupiga stori zao nyingine pale. Femi naye akiwa anafundisha darasani huko, mpenzi wake akampigia, na alichompigia ni bado anamuuliza kuhusu
ile video. Jamaa akamwambia ile video nimekwambia tulikuwa tuna act kwa ajili ya kufundisha vijana wadogo kuhusu madhara ya kutongoza ovyo, na si kweli kwamba eti ni Mr Fresh Bread, na si kwamba yale alikuwa anaongea pale alikuwa anamaanisha, alikuwa maanisha hata moja kati ya yale. Anita akamwambia ni sawa, lakini atakwenda kuieleza vipi dunia? Jamaa akamwambia sihitaji kuielezea dunia, wewe ndio dunia yangu, nahitaji kukuelezea wewe tu. Jamaa lina maneno matamu sana kwa mpenzi wake mpaka likawa linaunganisha huko mistari ya Bible ili kusudi Anita anyooke tu, lakini Anita bado alikuwa mbishi. Jamaa alivyoona amekuwa mbishi, na ukumbuke hapa na kipindi darasani anawafundisha wanafunzi mathematics, ikambidi amwambie mpenzi wake naomba nirudi darasani, nitakucheki baadaye basi. Anita akamwambia subiri basi. Mchizi akaikata simu pale na akarudi kuendelea kufundisha. Wakati anafundisha lazima kuwe na maswali, akawa anawauliza wanafunzi maswali pale. Sasa katika kuuliza swali pale akanyosha kidole mwanafunzi mmoja hivi kwa ajili ya kujibu swali husika. Akamuuliza mwalimu kama nikimshusha Amanda chini, ila akapotezea na akajibu swali lile kama ilivyokuwa inatakiwa. Jamaa akamuuliza umesemaje? Umetaja jina gani hapo? Muda huo wanafunzi wanacheka tu chini. Akamwambia sijataja jina lolote lile. Jamaa akamwambia kama ukirudia kutaja tena hilo jina basi nitakuumiza sana sasa hivi. Kisha akarudi zake kufundisha kule. Wakati anaandika yule mwanafunzi ni mkorofi na asili yake ni ukorofi kabisa, yani yupo na simu darasani ikiwa mwalimu bado anafundisha, na akafungulia ile video tena akaweka sauti ya juu kabisa ili kusudi mwalimu asikie. Femi akamsogelea na akamwambia nipe hiyo simu. Mwanafunzi akauliza simu ipi hiyo? Jamaa akamwambia nipe hiyo simu upesi, akamtandika bao kisha akachukua ile simu na kuipigisha chini pale, yani kama alivyoifanyia simu ya Amanda. Sasa huyu dogo sijui ni kabila gani, akaanza kupandisha mapepo pale. Inaonekana itakuwa ni mtu wa Kioruba huyo, maana soko hizo hasira. Wakaanza kushikana pale. Femi naye ni mkorofi kishenzi, yani alimkongote yule mwanafunzi hizo kidogo. Upande wa pili huku kwenye hiyo shule Mr Daniel pia aliingia kwenye darasa moja hivi kwa ajili ya kufundisha. Kuna msichana mmoja akasema Mr Fine Boy, welcome to our class. Teacher kumind na akaona ni akili za wanafunzi tu na anajua kabisa jinsi ya kucheza na akili za wanafunzi wote. Akaanza kuambia ni sawa kila mtakachosema, lakini naomba niwaulize swali moja. Je, kama upo kwenye mtihani na upo na kalamu yako, kalamu ambayo unaipenda sana, yani ambayo huwezi kabisa kuibadilisha, hiyo kalamu ikaishiwa wino, je, una nini cha kufanya katika mtihani wako wa mwisho? Hiyo kalamu imeishiwa wino na haiwezi kabisa kuandika, je, utafanya nini? Na akampointi yule mwanafunzi aliyesema Mr Fine Boy, akamwambia Mrs Fine Boy, naomba usimame utujibie hilo swali. Akamwambia nitakwenda kununua mpya au nitaazima kwa marafiki zangu. Akamwambia ni sawa, majibu yote mlonipa ni sawa, lakini hii ni mfano halisi wa maisha yetu ya kila siku. Uzuri wako, pesa zako, ipo siku zitafika mwisho, lakini zitafikaje mwisho? Zitafika mwisho ukiwa umetimiza yale malengo ya Mwenyezi Mungu kweli. Ni lazima tujifunze kujua ni yapi tulioitiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mmoja wetu hapa kaumbwa kwa namna yake na kaumbwa kwa wito wake peke yake. Kila mtu ana wito wake binafsi. Kwa hiyo tujifunze sana kuconnect nafsi zetu na Mwenyezi Mungu. Wengi tumejisahau sana kuweka uso wetu karibu na Mwenyezi Mungu. Wengi tumeikimbilia dunia tukiwa tumeyasahau kabisa maandiko. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja wenu na kwa umri wenu pia ajue jinsi ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kumuonyesha ni lipi kamuombia. Je, kamuomba kwa ajili ya nini? Ni lazima kila mmoja wenu alijue hilo, na ni lazima utimize kile ambacho Mwenyezi Mungu kakuagiza nacho duniani. Haijalishi ni jambo gani, lakini ni lazima kuyatimiza yote. Baada ya pale akawasimamisha wanafunzi na akawa anawaongoza sala ya toba. Sasa wakati wanaomba pale, kwa huko nje wakaanza kusikia kelele. Mzee, ni kelele za nani? Femi na yule mwanafunzi. Yule mwanafunzi ni kipanga tena mkorofi sio kidogo, yani yule mwanafunzi anasema babangu atakwenda kujua kuhusu hili. Hakunaga mwalimu aliwahi kunipiga hata siku moja hapa shuleni. Huyu aliyejaribu ni lazima atahusika kulipia makosa yake yote. Femi naye anamfuata nyuma anamkunguta mzee. Yule mwanafunzi naye anageuka, wanazichapa wote kwa pamoja. Na muda huo anapigana hivyo mwanafunzi na mwalimu. Amanda yupo zake busy anachukua content mzee, na yupo zake live kama kawaida. Watu wana comment na nini, Mr Fresh Bread anakiwasha na kila mtu yupo upande wa Mr Fresh Bread mzee. Wanasema mkomeshe huyo mwanafunzi. Daniel naye pia kafika pale na akamwambia acha kurekodi, si haki kabisa. Naye akaingia kwa mogomvi ule sasa, maana Femi hataki kabisa kusikia lolote, anataka kumkunguta huyo mtoto tu. Ni mwanafunzi gani aliyekosa heshima na adabu kama hivyo? Alikuwa anampiga kinoma, yani watu walimuamua na kumwamua, lakini bado walihitaji kumpiga tu pale. Mwisho wa siku wakafanikiwa kumwamua na wakamweka chumba cha peke yake akiwa amejikalisha tu hapo na hasira sio kidogo, yani leo Femi kachukia kiukweli kweli. Siku zote uoga ni utani, lakini leo hasira zimempanda sio kidogo, yani Daniel pia naye akaingia pale, na muda huo akaingia Emeka pia. Akamuuliza vipi mwanangu, nasikia umepigana, kumeendaje huko? Emeka yupo kimya tu, hajisikii kuongea lolote lile kwa hasira ambayo yuko nayo sasa hivi. Emeka akaona Femi amjibu, ikabidi amuulize Daniel sasa, na akamuuliza je, nani alishinda kwenye hilo pigano? Je, mwanangu kashinda au mwanafunzi kampiga huko? Daniel mwenyewe akashangaa, yani si tupo tunawaza hapa hivi, unajua ni kiasi gani kampiga yule mwanafunzi, kiasi kwamba inaweza ikawa kiasi kubwa sana hapa shuleni? Jamaa akasema nilijua mwanangu lazima atashinda, na akaanza kumshangilia Femi
pale, wakati wanashangilia akaingia Amanda kama kawaida, yupo zake live na anamrekodi mchizi hapo, na watu wana comment kama kawaida. Kumbuka kila mtu yupo live na wanampenda kinoma Femi. Akamuuliza, hey Mr Fresh Bread, uliwaza nini mpaka kuanza kupigana na mwanafunzi? Jamaa akamwambia Amanda, naomba tu hiyo kamera mbali na uso wangu. Amanda bado akawa mbishi tu na akasema, siwezi kuishusha hii kamera chini, kumbuka nilikuahidi nitayavuruga maisha yako zaidi hapa. Jamaa akaendelea kumwambia, naomba ushushe hiyo kamera kwenye uso wangu. Bado Amanda akawa mbishi tu, akanyanyuka kutaka kumvaa Amanda pale. Watu wakaanza kumwamua. Emeka na Daniel wamemzuia kiukweli yani, lakini Amanda naye ana mdomo mrefu, akawa anaendelea kuongea maneno ya kumkera mchizi zaidi. Jamaa lina nguvu, akamsukuma kila mtu kule na akamsogelea Amanda mpaka ukutani pale. Akamwambia, unajua nini, hii inaweza ikawa ni video ya vichekesho sana upande wako na video ambayo itakuongezea followers wako wengi kwenye mitandao yako ya kijamii, lakini ukumbuke haya ni maisha yangu, hayo unayocheza nayo ni maisha yangu. Kwa sasa hivi mpenzi wangu aniamini yote kwa ajili yako, umeyavuruga maisha yangu mpaka mimi leo napigana na mwanafunzi, yote ni kwa ajili yako. Ile video ndo sababu ya kila kitu. Sasa ninakuahidi hivi, kama ukaja ukayavuruga maisha yangu na ukayashusha chini, ninakuahidi nitafanya lolote lile kuhakikisha maisha yako pia yanakuwa chini. Amanda naye mbona alikoma, maana kaona kiukweli mchizi anaye hasira ya ukweli kweli hapo, si za utani kama ilivyokuwa mwanzoni, bali hizi ni hasira za ukweli kabisa. Leo hata kuvunja simu yake, lakini alimpa onyo moja kali kinoma. Washikaji wakamsogelea pale kumwambia, bosi inatosha, usio mkali kama hivyo. Mdau huo principal akamuita Femi. Jamaa akageuka, ndiyo kiongozi. Akamwambia, nakuhitaji ofisini kwangu mida hii. Na hapo ndo mwisho wa episodi 3. Tukutane episodi ya 4. Ni ipi hatima ya Femi na Amanda? Maana kiukweli hawapatani kabisa yani. Na kingine, Anita amwamini tena mpenzi wake. Vipi akija kuona na hii video nyingine ambayo Amanda kaiposti ikimuonyesha mchizi akiwa anapigana na mwanafunzi kabisa, tena wakiwa wanatupiana maneno makubwa ya matusi? Hii si ndio inaweza kumvurugia kabisa maisha yake? Na vipi kuhusu upande wa Angela kule hospitali? Maana inasemekana kuna mtu alijaribu kabisa kumuumiza, na sio kumuumiza tu, huyo ni mtu alijaribu kumuua kabisa mtoto mdogo. Je, huyo mtu atakuwa ni nani? Daniel ana kazi ya kwenda kutatua hilo na kumjua ni nani alihusika katika hilo. Bana, episodi 3 tunachokiona hapa ni mwanafunzi mmoja akiwa na baba yake. Huyu mwanafunzi bado hatujamjua, lakini upande mwingine tunaonyeshwa Femi amekuwa kichaa kabisa mtaani, akiwa anazunguka kila kona huko, akiwa anaimba manyimbo ya ajabu tu, na baba yake ndiye alikuwa kamuona, akawa anamkimbiza kwa ajili ya kumsaidia tu pale. Yote hayo tutakutana nayo katika episodi ya 4. Cha muhimu kuliko yote, mwanafamilia, make sure tayari msubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii burudani itaruka hapa kwenye jumba la Mswahili, kwa hiyo hakikisha msubscribe na kugusa alama ya kengele ili burudani hii sikupite kabisa. Asanteni kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Nite Clay Mswahili.